Yeah, hello mambo vipi, niite Chigo Machila hapa na leo nipo katika production room yangu ambayo iko ndani ya nyumba muda mwingine mbali na ofisi. Na nataka na check through tu baadhi ya kipande ya kazi ambayo kama naishughulikia, uweze kujua kulikoni na ni ipi kazi ipi ama kitu gani ambacho nakitengeneza. Kumbuka nimetumia Adobe Audition ambayo naitumia kukata video zangu na kutengeneza, kuweka amplitude ambazo kuja kuweka kwenye effect hapa, amplifying na filters, masuala ya reverb ambayo iko pia ndani ya video. Ndani ya hii audio ambayo itakuwa katika video ikishakamilika, kuna masuala ya echoes na delays, ikiwa ni vizuri kutaka kuzitumia. Kile hii kwa haraka upesi, nataka uweze kusikiliza, uweze kujua, je, hii kazi ambayo nakuandalia ni nini na ni kitu gani ambacho kwamba kinakuja. Bahari. Hii ni sehemu utajika kutokana na matukio tofauti kati ya viumbe mbali mbali, ikiwemo sisi wanadamu. Wapo wanaijua kama sehemu salama ya kuja kujiburudisha na kupata utulivu wa moyo. Wengine wanaitumia kama sehemu ya kitega uchumi na kuja kupata mapato ya kujikimu na familia zao. Vile vile hii ni sehemu ya wengi kuja kufanya ibada na kuongea na mizimu yao. Kwani usilolijua, bahari ndiyo chanzo cha baadhi ya utajiri wa watu wengi sana. Bahari vile vile ndiyo sehemu ya kuja kuzima riziki za watu. Ungana nami Chigo Machila nikikuletea makala haya ya Bahari Nyeusi, nikiangazia kivuko cha bahari ya Hussein kilioko kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Jomvu, wadi ya Mikindani. Aha, I think umeweza kuisikizia kwa katika ufupi tu, lakini kiurefu na mengi zaidi unaweza kupata huko mbele kazi itakapokuwa imekamilika. Lakini kwa sasa ni ku take through, kuna hizi silence ambazo nimeziwacha hapa zinapiga, si katika upumbavu ama katika kutojua kazi, lakini ni ile kwa yule ambaye kwamba angependa kufanya kazi iwe rahisi baadaye, kwamba unatengeneza audio kando alafu unaenda kuitumia hiyo audio kuikatakata katika video ama katika either promo ama advert. Hizi silence ndio zinakusaidia kupata pumzi ya kupumua na pia vile vile nakupatia time ya kuweza kukata kuitumia huku mbeleni. Kama ilikuwa utumie kipande kimoja uruke utumie kingine mbele, unapata ile gain ya kuingia katika punch nyingine, unapata huwa hailiki ama unapata hiyo punch haimaliziki, kwa sababu huku katakata maneno maadamu kuna nafasi ya kutosha ambayo imeweza kujiachia hapa, ndio ukapumua ukavuta pumzi vizuri. Anyway, sina mengi, niite Chigo Machila ama ukipenda Zinga na Kigunya, na kazi ndio kama unavyoweza kuiona.